lazima wakati Yesu atapoingia uwanjani watu wote msimame tu. Ndio gwaride hilo, ndio gwaride hilo, simama tu. Tunamwona afande anatoa, naona mjanielewa, anatoa kamisa kuu, naomba wote msimame, yani yote tusimame tu, simame tu. Sikiliza amri ya askari huyo. Likiwa katika muonekano wa ukakamavu, kifua mbele na macho yanatoka mbele. Tembea, piga makofi, sikiliza Yesu, piga makofi, sikiliza Yesu, piga makofi, haleluya. Wanaonekana dhaifu. Tabasamu, Luna, Lia, wewe.
Nasema kaineza jicho moja. Jitabaza mulisa hata kama umechoka. Hukia watu mikono. Chuta chini. Weka mikono mifukoni. Onyesha kidole chako kwa wageni waliohudhuria dini. Cha kuonya kile we. Amulisha watu wote waliosogea mbele wasijue. Thank you.